Now to some regional politics, and Burundi says it will not recognize the newly elected Speaker of the East African Legislative Assembly until heads of state meet to resolve the standoff. The country's first Vice President, Gaston Sindimo, says his country is concerned about what they see as a violation of the East African community laws in the election. In an exclusive interview with KTN News, the VP also defended his country's human rights record. Joe Aguirre has more. The Burundian first vice president is on a private visit to Kenya. But his trip comes against the backdrop of major developments involving his country. Only last month, Burundian MPs at the East African Legislative Assembly boycotted the election of the assembly speaker, saying the move had violated the law. Sindimo says the position will not change unless the heads of state in the region step in to resolve the matter. Nchi zote tuko katika jumuiya ya umoja wa Afrika wa Mashariki. Lazima tuwe tunapata fuata sheria. Lazima tufuate sheria. Sasa sheria inasema aje? Kwa kusema uwe speaker ni aje? Ni hayo watatuelezea kama viongozi ili tuweze kutatua tatizo hilo. Burundi has been in the midst of political uncertainty for years now. But the situation was exacerbated by the failed coup attempt in 2015 following the decision of President Pierre Nkurunziza to run for a third term. Several incidents of violence have been reported in the country since then, with some international organizations and Burundian opposition parties accusing the government of gross violations of human rights. Hawezi ukasema demokrasi hakuna sababu wenyewe wametaka kupindua serikali kwa nguvu. Wakashindwa. Sasa hiyo ni demokrasia haja. Sisi tunaliita demokrasia ni utawalaji wa wanadamu wananchi wenyewe wanajichagulia wenyewe wataongoza. Sasa mpaka leo wenyewe wanaongoza nchi wamechaguliwa na wananchi. Sasa utasema aje si demokrasia? Ndio, nchi zetu zote za Afrika demokrasia ingali changa. Lazima sasa tuende polepole ili demokrasia ingie katika mioyo na fikira za waraia wote wa Burundi. In the wake of the 2015 coup attempt, Burundi accused its neighbor Rwanda of supporting the coup plotters. In fact, Burundi slapped Rwanda with an export ban, effectively shutting down formal trade between the two countries. That situation, says the VP, is far from resolved. Rwanda hapo awali imefanya tatizo na wenyewe, wakasema kama nchi ya Burundi inapatia fasi wale wanachochea chuki katika Rwanda. Tumeambia ndugu zetu karibu ndani, njoo mtizame. Wamekuja wakatizama, wakakuta mambo ni shwari. Sasa na sisi, mahalifu wote tumekamata, silaha nyingi tumekamata, zote zinatoka nchi ya Rwanda. Tunaambia sasa vipi nyinyi wa ndugu zetu? Hawa wametoka kwenu, hawasemi kitu. Ndio kuna mazungumzo yanaendelea. Hapaje kwa mazungumzo sababu katika mataifa tulio nayo katika CIRGL, katika umoja wa nchi za Afrika za Mashariki, tunaomba tutie kundi likwenda kuchunguza nani amesema uongo kwa wengine. Ili sasa tukishapata haki ili twende tuzungumze, twende fanye turekebishe haja. Hiyo ndio inabaki tu. Burundi is attempting to jumpstart its economy after years of political turmoil, and the vice president says mining activities are getting underway in parts of the country. Jogeo, KTN News.